It's official kabisa kwamba vibe yetu top 20 ndio inaanza saizi ni saa 6 saa za Afrika Mashariki. Dakika ni 18 pekee yake zimepita, bado tuko na muda sana ya kuhesabu 20 kali kwenye vibe yetu tukielekea kutafuta ngoma ambayo tunakubali sana. Dismant, mimi naitwa Caleb Koyo, the one's amazing, always amazing, na tuko live kutoka CK Avenue. Sasa walifunga mwaka na sasa hivi remix featuring Nandi, na mpaka sasa wametoa project 7 zikiwemo videos 4. Mbao moja audio imefanywa na Chris Edward, lakini video ni Rahim amefanya. Hivi kati ya mama mboga na mama maziwa, nani unampatia mbao yako? Namba 20 leo, Vijana, Barubaru na Mbao moja. Na unataka kupatia vibe yetu top 20, number 20.